jambo la msingi nataka nikwambie. Kuna jambo nataka kuniambia? Mm. Ndio maana nikakwambia tuje huko tuje tuongee. Eh? Eh, na jambo nataka nikwambie. Aha, ni kuhusu shule. Hapana. Eh. Nimepata msichana nataka nioe. Nini? Nataka kuoa nimepata msichana. Yaani wa kuoa wewe? Ndio. Yaani unajua sikuelewi. Mimi nakupeleka wewe shule afu unazungumzia kuhusu kuoa. Eh, nimepata mchumba afu ana hela balaa. Eh? Mm, kwa hiyo ndio nataka nimuoe. Kwa hiyo kinachokuvutia kumuoa ni kwamba ana hela. Eh, kwa sababu nasoma ili nije baadaye nije kupata hela. Eh, kwa hiyo? Kwa hiyo kwa naye yeye naweza nikaacha shule hata shule yenyewe kwa ni staki. Kwa sababu yeye ana hela, manake hela nitapata kupitia yeye. Kwa hiyo unaweza kaacha shule kwa sababu umepata mpenzi ana hela, si ndio? Eh, kwa sababu nasoma ili nije kupata hela. Kwa hiyo kioo unakuwa umetatua matatizo yako. Ndio yote. Wewe mtoto wa kiume uliumbwa kutunza mwanamke, sio wewe kutunzwa. Lakini hela sitakuwepo baba. Eh? Tatizo gani? Sasa hela zipo, hamna tatizo jingine. Hela hizo ni za kwako? Lakini mimi si ndo nitakuwa naenda kutoa benki au? Kwa unaenda kutoa benki hela za kwako? Hmm? Sasa maana yake kani nimeenda kutoa za nani? Mimi si ndo nitakuwa nazishika. Ngoja nikwambie. Mtoto wa kiume uliumbwa kutawala. Mtoto wa kiume uliumbwa kuoa, sio kuolewa. Ndio, sinitakuwa nimeona. Ask, nisikize vizuri. Wewe unatakiwa utafute afu ndio utunze mwanamke. Nazuri. Yaani wewe unatakiwa kutafuta pesa. Wewe mtoto wa kiume. Lakini kuna njia nyingi za kupata pesa. Ndio kama hiyo, mimi nimemtafuta mwanamke, nimepata ni moja njia ya kupata hela. Unakuwa umefanya kazi gani mpaka upate hela? Nimefanya kazi nzito, maana yake watu wengi wamemtongoza wamemkosa. Mimi peke yangu nimempata. Maana yake kazi nzito kumtongoza. Kwa hiyo kutongoza ni kazi. Umetongoza kwa siku ngapi? Siku nyingi tu nimetumia barua, simu, alikuwa anakataa. Mara mwisho akakubali. Sasa wewe mtoto wa kiume uliumbwa kutunza mwanamke, na ndio maana mwanamke ana mwili laini kuliko wewe. Na leo nzuri. Hiyo ni asili, ndio maana hata vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasema enyi wanaume, enyi wanawake, watini waume zenu. Tena wanasema Mungu aliumba mwanaume afa kamuumbia msaidizi. Msaidizi ni mwanamke. Wewe una miaka mingapi? Mimi na 21. 21. Hmm. Mwanamke ana miaka mingapi? 25. 25. Aha, sawa. Wewe huyo mwanamke ushalala naye wewe? Ndio. Eh? Ndio. Kwa unafikiri huo uume wako kusimama, maana yake sasa una haki ya kuoa saizi na ukaacha shule. Eh? Nisikie vizuri. Kwanza kuanza mapenzi mapema namna hiyo sio vizuri. Wewe unatakiwa usome shule, usichanganye shule na mapenzi. Nimeelewa. Sasa ngoja nikwambie wewe kama mtoto wangu. Huu dude wako unaosimama huu, unaoutumia kwa wewe mwanamke, unakuletea matatizo. Wewe sasa hivi una miaka 21. Ukiendelea kufanyafanya kwa wanawake, unafanyafanya. Utafikisha miaka 35, hiyo nani yako itakuwa imechoka, mishipa imechoka. Uwezi kufanya kitu chochote. Lakini nafanya na mmoja. Na ndio maana ndio nikwambia kitu moja. Unaona vijana sasa hivi wanaenda kuchukua dawa za Masai. Nafanya na mmoja. Unanisikia vizuri? Nisikize vizuri. Hutafanya na mmoja. Usizoe mapenzi wakati uko shule. Sasa huyu mwanamke wa miaka 25 sio mke wako wewe. Lakini kanikubalia. Na hata kama amekukubalia. Na vizuri. Wewe ukiwa na umri wa miaka 30, yeye atakuwa na 35. Wewe uko na ukiwa na miaka 40, yeye atakuwa na miaka 45. Unaelewa vizuri? Kwa huyu mwanamke ni mzee kwako. Wanawake wengi leo, kuna wanawake wanaozaliwa leo. Kuna watoto wako darasa la pili, wengine la tatu, wengine la nne. Sasa mimi sitanikuta babu hao. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe una miaka 21. Hmm. Sawa. Miaka 21, ukifika miaka 35, mtoto anazaliwa leo atakuwa na miaka 15. Aliye na miaka 5 leo atakuwa na miaka 20. Wewe utakuwa na miaka 35, aliye na miaka 5 leo atakuwa na miaka 20. Unafikiri mtu wa miaka 35 haoi mtoto wa miaka 20? Anaoa. Eh? Anaoa. Sasa tengeneza maisha. Lakini wewe kila siku unanisisitiza nije kuwa na hela. Sasa si ndio unataka hata. Sasa nataka kukuambia hivi. Heshima yako mtoto wa kiume. Naomba unisikilize. Nakusikia. Heshima yako mtoto wa kiume. Unamiliki nini mkononi mwako? Unamiliki mwanamke mwenye hela. Nisikilize vizuri sasa. Sitaki tubishane. Nakusikiza. Unamiliki nini mkononi mwako? Unafanya shughuli gani? Wewe ni mwalimu?
wewe ni askari, wewe ni daktari, wewe ni mtu fulani. Kwa hiyo unacho cha kwako. Sawa? Yaani unacho cha kwako ambacho ukirudi una kitu chako mkononi mwako. Sio namwambia mkeo, mke wangu wewe, baba anaumwa, amelazwa rufaa, amelazwa Muhimbili, ninaomba msaada. Unatakiwa wewe utoe pesa kwenye akaunti yako. Mkeo akiumwa, wewe utoe pesa kwenye akaunti yako. Watoto wako akiumwa, unaelewa vizuri? Eh? Mimi si ndo nitakuwa nimeshika kadi zile ndo kwani nakutumania. Kadi za benki. Pesa ya huyu mwanamke yule ni binadamu. Uwezi ukajua itadumu mpaka lini. Lakini pia naweza nikawa nacheza kamari nikapata hela. Kubeti. Nako kuna hela tu. Nisikize vizuri. Namba unisikilize na unielewe. Mwezi wa 5 una mtihani. Nataka ukafanye mtihani. Heshima yangu kwa yani ukitaka mimi nikupende na tuelewane. Uwe na maisha yako. Ujitegemee. Ufanye kazi. Kamali sio kazi. Maisha kubahatisha sio kazi. Kazi nilo naofanya na kipato chake kinaeleweka, kimeandikwa hata mbinguni. Na leo vizuri? Ndiyo. Ehe. Nataka ufanye ni ufanye? Usome, Usome, sio? Ndiyo. Alafu baada kusoma nipate kazi. Uwe na kazi. Alafu baada kazi ikuletee nini? Maisha. Ikuletee maisha, sawa eh? Ndicho ninachokitaka. Na maisha niletee mke. Na maisha kuletee mke. Very good. That's what I like. Umeelewa sasa? Maisha kuletea nani? Mke. Mbele ya safari. Na mke akuletea nani? Watoto. Watoto analetea mjukuu. Watoto akuletea wajukuu. Wajukuu analetea vitukuu. Vitukuu vinaletea vilembwe, vilembwe kenze. Sasa nafikiri tumeelewana vizuri. Sawa eh? Kwa hiyo unategemea division 1. Yani 1 ya 3 timu Tanzania. Ukitoka hapo mapenzi hata ukienda chuo kikuu utakiwi. Nimekuelewa. Na nimekueleza madhara kwanza mapenzi mapema. Ndio nimeelewa. Sawa? Ndio. Eh utachoka. Mwisho utakumeoa mwanamke unaanza kukimbilia dawa za kiza kimasai. Huko huko kumechoka huko. Au unataka kuchoke mapema? Eh? Achana na wanawake. Kuoa mwanamke ni kwamba wewe umejitayarisha kimaisha. Uko vizuri. Umekamilika. Sawa sawa? Ndio nimeelewa. Eh. Na fly kwamba umenisikiliza. Na napenda ukazame, ukazane katika masomo ili siku moja uwe mtu fulani. Sasa? Hmm. Eh? Nimwambie hapa. Eh? Oya sikutaki kuanzia leo. Ha? Ndio unavyoachana hivyo? Hmm? Sasa umeniambia ni mwache. Eh? Umeniambia ni mwache. Sasa ndio nimemwacha, ningefanyaje? Okay basi. Bia meisha. Mimi na vitu nimekubaliana. Sawa eh? Nimekubaliana. Ndio. Unielewa? Ndio. Utakuwa mtoto wa kiume. Kwani nakuletea 1 ya 3 hapa? Eh? Usio na wasiwasi. Mimi nataka form 6. 1 ya 3. Mwezi ngapi? Mwezi wa 5. Sawa? Ndio. Haya. Basi, asante. Haya. Hai, asante. Endelea.